chess. Ni nini mbaya? Kwani unaona nini mbaya? Kwani mbona uko hivi unataka kwenda choo? Kwani mimi niende choo, mimi ni mwanamke. Chesa ches. Kwani unataka kunywa maji? Kwani mimi nikunywa maji, mimi ni mwanamke. Chesa ches. Eh? Nini, si upande pikipiki? Eh. Kwani mimi nipandie pikipiki, mimi ni mwanamke. Wewe endesha pikipiki ndarukia. Kwani wanawake ndio wanakalea kupiki? Mimi sio mwanamke. Endesha pikipiki ndarukia. Enda mbele ndarukia pikipiki. Mimi ni mwanamke. Wako wapi pika kama simama? Mimi ni mwanamke mimi. Mimi ni mwanamke. Amaya woman. Amaya woman. Amaya woman. Amasing you. Amaya woman. Amaya woman. Amaya woman. Mimi ni mwanamke. Ndio pikipiki nitarukia. Amaya woman. Eti mtu anakuuliza mbona wewe hushukuru? Kwani sisi ni wanawake? My friend, subscribe. Kindly subscribe. Only just subscribe. Subscribe please. Be blessed.